Kiduchu, leo tumfundishe nini Ngedere? Tumeshamfundisha kujumlisha na kutoa. Na kupika pilau. Tena kupika pilau alikuwa hawezi kabisa, unakumbuka? Nakumbuka. Kibe? Eh? Yule sio Ngedere kweli? Kama yeye. Lakini mbona amevaa suti? Kuna nini? Hey, Kibena, Kiduchu, njoni mnisaidie. Eh, hey, Wengedele, mbona umependeza? Umetokelezea leo. Umependeza? Nimeamua kuishi kisasa. Nimechoka maisha ya huku. Biashara ya huku ya kitu kwa kitu. Mi siwezi bwana. Mi nataka pesa ninunue pilau kila siku. Na wakimbia wa poripori ya. Safi sana Ngedere. Sasa gari imejaa. Usijali Ngedere, sisi tutaleta matunda mengine kwa miguu, hamna shida. Asanteni. Kibena, tufanye haraka. Matunda mengi haya. Tamaliza kweli? Acha uvivu wewe, tutamaliza tu. Watch it. You could have killed me with that giant pineapple. Samani. Learn to carry your fruit the proper way, girl. Come on now. Mbona mnagombana? Kwani vipi? This girl needs to learn how to carry her fruit the proper way. Bigger pieces on the bottom and smaller pieces on the top. Afadhali mama ndege umekuja. Hatumwalei dachura. Hapa anaongea Kiingereza. Na anatumia maneno magumu. Papa sijui proper nini. Proper. It means to do something correctly, in the right way. Haven't you learned about proper fractions? Si mnaulizwa? Eh? Au hamuelewi? Semeni basi. Hatuelewi proper fraction ni nini? Hizi kwa Kiswahili. Kiswahili. Zinaitwa sehemu rahisi. Rahisi. Yaani ni sehemu ambayo kiasi inakuwa ni ndogo kuliko asili. Eh. That's right. It's a fraction where the numerator is less than the denominator. It's only proper to have the bigger piece on the bottom. Hebu Kiduchu. Beba yale matunda kama ulivyobeba mwanzo. Kumbe, ndio maana nanasi lilidondoka. Kwa sababu umeweka kitu kikubwa juu ya kidogo. Na hii si rahisi. Unajua nini? Katika hesabu za sehemu, tuna mfano kama huu pia. Sehemu zisizo rahisi ni zenye kiasi kikubwa kuliko asili. Yani kama hivi, 5/2. Menelewa? Ndiyo. That's 5/2. We call that an improper fraction. Ndiyo, ni sehemu isiyo rahisi. Angalia ya Kibena. Ameweka kidogo juu ya kikubwa. Kwa mfano, 2/5. Hii ni sehemu rahisi. Si unaona eh? Juu kuna namba ndogo na chini kuna namba kubwa. Kwa hiyo, mimi yangu yapo proper, sunaona, na ya kwako yapo improper. Panga kama mimi yawe proper, tuende zetu. Hapo sasa, unaweza kwenda. Unasikia? Bye bye. Bye. Mimi nitabeba mawili.
Wewe beba moja, sawa? Ah, wapi? Mimi ndo nitabeba mawili. Nabeba mimi bwana, hebu sogea huko. Mimi nitabeba. Kibana nini? Sababu unakuwa mgomvi. Basi namuita Ngedere abebe mwenyewe. Ngedere! Wewe Ngedere! Ehe, Kiduchu, umeona sasa? Ugomvi wako hadi tikiti la watu limepasuka. Mbona tumesikia kelele? Vipi huko? Kuna nini? Yes, what's going on? Huyo hapa Kibena, anang'ang'ania kubeba matikiti mawili, alafu mimi nibebe moja. Ona, Kiduchu amefanya mpaka tikiti la watu limepasuka. Sijui tutafanyaje. Sasa ndio vizuri. Umesikia? Kila mtu atabeba sawa kwa sawa. Mnanielewa? Wewe chukua nusu. Na wewe chukua nusu. Sasa mmeona eh? Kibena amebeba moja na nusu. Na wewe Kiduchu umebeba moja na nusu. Kila mtu amebeba sawa. Hapa hamna ugomvi tena. Si ndio eh? Ndio. Look. Now we are using mixed numbers. Mix nini? Mixed numbers. Yani ni hivi jamani. Yani ni sehemu mchanganyiko. Namba kamili pamoja na sehemu. A mixed number is a whole number and a proper fraction together. Sasa mmeelewa eh? Najua hamtagombana njiani tena. Lakini ngoja tuwasindikize, maana tukiwaacha peke yenu nyie. Kina sehemu. Dunia Jumbo anacheza sehemu ya kichwa. Mfano nitakupa haya maembe 9 ya hesabu na kwambia. Tatu kichukua tu. Semaji unajua. Umechukua 3 kati ya 9. Nini una 6? Hisabati ni lugha. Lazima kujua. Nini unashangaa? Jamani hesabu raha. Mwaka huu mtaweza tu. Yani
sehemu rahisi, yani hesabu ni rahisi. Ukisema nusu moja ya mbili, wafikiana na mbili ya nne. Neno wafikiana kwa Kiingereza wetu wanasema equivalent. Kwa nini? Yani moja ya mbili ni sawasawa kuna fungu moja la vitu viwili. Aya, chukua kimoja weka huku, kimoja weka huku. Sasa hiyo moja si ndio nusu, ndio watu wanasema moja ya mbili. Na mbili ya nne, kuna fungu moja la vitu vinne. Lakini ilo fungu kiligawanya katikati, viwili unaweka huku, viwili unaweka huku. Sasa unaona, katika fungu moja, kuna vitu viwili vilivyo sawa. Kwa hiyo sasa utaelewa kwa nini moja ya mbili wafikiana na mbili ya nne.